Okay. We're currently live. Yeah. You want him to sit? Sure. Just a moment. Asanteni sana. Tuko hapa. Tumekutana na party leader Azimio. Kwa sababu tumekuja kumjulisha how far we have gone with the two-thirds gender principle agenda, and being one of the leaders whom we trust in this country, and his contribution to this journey, we are happy that he has given us an opportunity. Tumeongea na yeye, na yeye pia anayale ya kuwaelezea. Yes. Tom, mimi nimekaribisha wakilishi wa kina mama ambao wamekuja siku ya leo kuniletea ripoti. Hao mama wanawakilisha wa mama wengine, mamilioni wa mama wa Kenya hii. Na sisi tumetoka mbali na hii agenda ya kina mama. Hii agenda ilikuwa inapingwa vikali sana kwa kule Bomas of Kenya. Lakini hiyo ilikuwa kwa sababu ya kutoelewa. Sasa mama wametembea mpaka wamefika hapa. Yale tunataka kuona inafanyika. Kwa mama wanakuwa na nafasi sawa na wanaume katika mambo ya wakilishi. Na vile vile pale ambayo sheria inadongwa, pale ambayo uamuzi juu ya maendeleo inachukuliwa, mama wawe na sauti sawa na wanaume. Hii Kenya ni yetu yote pamoja. Tumesema Kenya haiwezi kuendelea mbele bila wakina mama kushirikishwa katika juhudi ya maendeleo. Kwa hivyo tumesema tunataka tufuate mfumo kama ile ambayo inafanyika kule Afrika Kusini au kule Ujerumani, na hivyo kwa kimombo proportional representation. Kwa msimu wa sasa tumesema ile sheria ambayo iko katika katiba ya sasa itumike, lakini ukifika uchaguzi ujao nataka hiyo sheria ibadilishwe ili wamama wawe wanachaguliwa kwa ile mfumo inaitwa proportional representation, na wanakuwa sawa na wanaume katika bunge. Sasa tumesema kuripoti an article iko mbele ya bunge. Na tunataka hii ripoti ya kina mama iwekwe pamoja na ile ya article. Yes. Ili petition pamoja. Hiyo mimi nilibidi nitaweka pendekezo hiyo kwa Bwana Ruto. Yes. Wakati tutakapokabidhiwa hiyo ripoti ya article, ikiwe pamoja na hii iende sambamba. Thank you so much. Thank you. We do a group photo. Billy.